Nahisi hilo ni swala la kiufundi zaidi kwa mwalimu, lakini kiujumla tuna timu pana, tuna mabeki wazuri, tuna washambuliaji wazuri na viungo wazuri. Kwa hiyo nilichosema kuwa maandalizi yetu ndio yataweza kutufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Kuwa narudia tena kuwa tunaamini kupitia maandalizi yetu kuwa tumeshajiandaa na mwalimu katika mapungufu yetu kasharekebisha. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kucheza vizuri kwa kuweza kufuata mwongozo wa mwalimu wetu anavyotuambia. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kucheza kwa kujituma ili tuweze kuisaidia timu yetu tuweze kupata ushindi. Asante John Boko na tuwatakie mchezo mwema. Asante. Sasa tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano wetu ambapo tulikuwa tukizungumza na coach wa Simba Sports Zoran Mark pamoja na nahodha John Boko. Sasa ni wakati wa kuwakaribisha wenyeji wa mchezo huu Young African Sports Club na wao waende kuzungumzia maandalizi yao kiufundi kuelekea mchezo wa kesho ambao kama nilivyotangulia kusema kwa awali unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Baada ya hapo tutatoa taarifa nyingine kuhusiana na mchezo huo na tuendelee kufuatilia kurasa za mitandao ya kijamii ya bodi ya ligi kuu Tanzania pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo taarifa mbalimbali zitakuwa zinawekwa kule kwa ajili ya kuupdate, tusaidie kuupdate sasa wapenzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Tayari coach Mohamed Nabi yuko hapa akiwa muongozana na ndugu yetu Karim ambaye amekuwa msaada mkubwa kwetu katika kuhakikisha tunaelewa vyema kile ambacho kinazungumzwa na coach Mohamed Nabi. Kwa kuanzia tutaanza na coach Nabi, lakini pia yuko na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye atakuja kuzungumza baadaye baada ya kuwa tumemalizana na coach. Kwa hiyo moja kwa moja coach, karibu sana, zungumzia maandalizi kiufundi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club. Bienvenue, tu peux parler techniquement pour le match de demain. Asante sana. First, je voudrais souhaiter le bienvenue au coach Zoran en Tanzanie. Un si beau pays, un peuple extrêmement gentil. Et je le souhaite qu'il soit heureux ici et qu'il reste le plus longtemps possible. Anamkaribisha kocha Zlatan Tanzania na kumtakia kila laheri na kumtakia akae pia kwa muda mrefu, sababu mashabiki wa Tanzania they are very fantastic kwenye mpira. Pour ce qui est de match de demain, je suis vraiment très heureux et je me sens privilégié de pouvoir vivre, je crois, mon 6e ou 7e derby contre Simba. C'est pas le premier, c'est pas le deuxième, c'est pas le troisième, c'est vraiment un derby fantastique en Afrique ici, je l'ai déjà dit auparavant, et je me sens heureux, fier et surtout privilégié d'être un entraîneur africain et pouvoir vraiment vivre ce magnifique derby, 6e fois, peut-être 6e fois dans ma carrière. Kuhusu mechi ya kesho, ana furaha kubwa kwa kuwa kocha ambaye atacheza mara ya 6 kama akosee dabi. Ni moja pia anaojivunia kwa katika makocha wa Afrika ambaye amecheza dabi nyingi Tanzania, ambao ni dabi kubwa ya Afrika pia, dabi ya Tanzania. So ana hiyo furaha kuhusu kuwa mmoja wapo katika wale ambao wamecheza kwa muda mrefu dabi ya Tanzania kama mara 6. Sinon, nous nous sommes bien préparés. Je trouve peut-être que la date des derby elle vient très tôt pour les deux équipes. Peut-être la date elle est très tôt, ce qui n'a pas permis aux deux équipes vraiment de bien se préparer. Bon, on va s'adapter par rapport à cela et j'espère que le match soit un match d'une très grande qualité technique, physique et tactique pour les deux équipes pour offrir un très bon spectacle
en Tanzanie et aux pays limitrophes. Et j'espère vraiment que le meilleur gagne et espérons qu'on soit vraiment le meilleur et que la chance soit de notre côté. Katika maandalizi wamejiandaa vizuri, ijapokuwa dabi ya leo imekuja baada ya muda mfupi baada ya kumaliza ligi. Katika timu zote mbili hazikujiandaa kabisa kwa sana sababu ya muda, lakini lazima tu watajiadapt na muda ambao uliopo. Anajua itakuwa ni mechi nzuri kiufundi na kiutaalamu, na Mungu atasaidia matokeo yatapatikana mazuri, sababu ni mechi kubwa ambayo inatazamiwa na nchi nyingi sana za Afrika, so lazima itakuwa mechi nzuri sana na nategemea ushindi utakuwa upande wake. C'est un match qui vient vraiment en pré-saison pour les deux équipes. C'est la période de pré-saison et c'est un match qui vient en pleine pré-saison pour les deux équipes. Ni mechi ambayo imekuja katika kipindi cha pre-season katika timu zote mbili, sababu ilikuwa muda ambao timu zilibidi ziwe kwenye pre-season, lakini mechi ya dabi imeingia kipindi hicho, so lazima tajiadapt tu na hiyo system ambayo iliyopo. Asante coach, na sasa nikaribishe maswali matano kwa coach Mohamed Nabi. Coach, bonjour. Bonjour. Aujourd'hui, c'est notre jour. La dernière Karibu, Faransi. Oui, la dernière match, c'est que vous avez joué avec Vipers. On n'avait pas vu Jesus Moloko, aussi Kambole n'avait pas joué. Est-ce qu'ils sont malades? Et les matchs, c'est que vous allez jouer demain. Ils vont être là et ils vont pas être là. Vous êtes congolais? Non, j'apprends à parler. Anauliza kama mechi iliyopita siku ya Mwananchi, Jesus Moloko na Kambole hawakuepo, kuna tatizo yoyote ambayo iliopo? So mechi ya kesho Jesus Moloko na Kambole watakuepo? Ndio swali anamuuliza kocha. Asante. Pour Jésus Moloko, c'est vrai qu'il a eu et Kambole, ils ont eu dans Rafiki game with Mbea. Namungo. Rafiki game, tough game is not Rafiki game. With Namungo, no Rafiki game. And two players, Moloko and Lazarus, ils ont eu des blessures. Donc, ils ont eu des blessures. Moloko s'est rétabli, mais par contre, pas encore Lazarus. Donc, Lazarus ne serait pas normalement dans l'équipe. Par contre, Moloko, il serait dans l'équipe pour demain. Jesus Moloko na Darius Kambole walipata majeraha kwenye mechi ya kirafiki na Namungo, ndio sababu ya kutokuepo. Lakini mechi ya kesho Jesus Moloko anaweza atakuepo, ila Kambole kwa mechi ya kesho hatakuepo. Asante. Swali la pili. Yes, karibu. Coach, mimi nauliza swali kuhusiana na muda ambao umeutumia kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo huu. Unaonekana ni muda mchache na hata mechi ambazo umecheza za kirafiki zinaonekana kupata matokeo mazuri. Wewe unadhani kwa namna unavyomwangalia mpinzani wako, unawaahidi kitu gani mashabiki wa Yanga? Il dit le temps que tu as utilisé pour les pré-saisons, c'est un peu par rapport à ton adversaire. Et puis même les matchs amicaux que tu avais joué, tu n'as pas eu de bons résultats. Alors, qu'est-ce que vous promettez aux supporters de Yanga par rapport à ton adversaire qui a eu le temps de se préparer bien? De lui, de quoi il parle? De quel match il parle? S'il veut parler du match Vipers, qu'il dit match Vipers. Parce que s'il dit tous les matchs tu as eu de bons résultats, d'abord les matchs amicaux ne sont pas faits pour faire de résultats. Ils sont faits pour entraîner l'équipe et préparer l'équipe à la saison. Deuxièmement, s'il veut lui parler des résultats, je crois qu'on a perdu qu'un match sur 2 ou 3 matchs.
Repose-lui la question d'abord. Anauliza mechi ipi ambao unazungumzia ambao hakupata matokeo mazuri? Mchezo wa mwisho wa kutambulisha wachezaji haukuwa na matokeo mazuri kwa Young Africans, na tunasema kwa sababu unaelekea kwenye mchezo wa dhidi ya mtani wako. Watu walitamani kuona matokeo mazuri, hasa ukiangalia na usajili mkubwa ambao umeufanya. Il demande pour les matchs du jour de la présentation contre Vipers, parce que les supporters s'attendaient à avoir un bon résultat avec le recrutement que vous avez fait par rapport à votre adversaire. Vous savez, quand il s'agit d'un match amical, en période de préparation et de festivités, je pense que tout staff technique souhaite la victoire, bien sûr, dans toutes les compétitions qu'il joue. Mais quand il s'agit d'un match rafiki, un match amical, très important, il ne faudrait pas tout faire pour gagner au dépend de la préparation, au dépend de la santé et au dépend de découvrir les nouveaux joueurs ensemble. Ça, c'est une partie de la réponse. Katika mechi la ufundi, kila mechi la ufundi huwa linataka lipate matokeo kwenye kila mechi. Lakini mechi ya kirafiki inakuwa ni mechi ambayo unatumia kwa muda kuangalia wachezaji wako, kuangalia namna ambao mmejiandaa na kuangalia namna wale ambao ni wageni wameingiaje pamoja, kupata muunganiko pamoja na wenzie. That's why mechi ya kirafiki matokeo yake sio tu lazima ushinde, lakini inakusaidia kujua wapi kuna mapungufu na namna kujipanga. Pour répondre à ces questions par rapport, il a dit qu'on a commencé tard. C'est un choix à faire. C'était un choix à faire parce que la date de début de compétition, à savoir le 13, elle était très courte. Elle ne correspond pas au minimum 20 jours de repos pour le joueur, plus 6 semaines de pré-saison préparation, comme ils font presque la majorité équipe au monde. Nous, on était devant un choix à faire. Soit donner quelques jours au plus aux joueurs pour qu'ils récupèrent après une saison très difficile, pour éviter que dans cette saison, ils vont être très fatigués, ils vont retomber, soit leur donner le maximum possible de jours de repos et avec la garantie qu'on pourrait quand même, ils donnent de bonnes prestations parce qu'il y a leur santé elle est mise en cause. On ne peut pas donner à des joueurs qui ont joué presque, je ne sais pas moi, 11 mois, et avec les joueurs de l'équipe nationale, on ne peut pas leur donner 10 jours de repos. Ce n'est pas possible. Muda ambao walioanza pre-season ilitegemea na muda ambao ligi iliisha. Muda ulikuwa mfupi. So na kama muda ulikuwa mfupi, haukuwa na jinsi wawapatie wachezaji zaidi ya siku 20. Isitoshe pia kutokuwapatia wachezaji muda wa kupumzika nao pia haikuwa vizuri, sababu wametumia takriban miezi 10, wametumia nguvu ya ziada ili kumaliza msimu. So ilibidi wapewe muda wa kupumzika. Sasa kutokana na ratiba ya ligi nayo pia kuanza, hakukuwa na jinsi ya kufanya. So lazima ingekuwa tu hivyo. Sasa swali la pili limekamilika na sasa nakaribisha swali la tatu. Karibu. Swali langu kwa kwamba nimeona kikosi chote ambacho alitumia msimu uliopita ambapo kilipata mafanikio na ndio kufunga, lakini pia alifunga Simba mara mbili. Kikosi chote tutegemee kuona kikosi kile kikicheza kutokana na amekosa mchezo mrefu na wachezaji wake wameingia kwa sisi, ama tegemee kuona timu il demande et que il voit toujours les groupes. C'est un joueur que tu as fini avec le championnat année passée sans perdre aucun match. Et puis tu avais gagné Simba 2 fois. Est-ce qu'on espère voir les mêmes équipes cette année, ou
tu vas intégrer les nouveaux joueurs. En sachant que tu n'avais pas eu le temps de faire une grande préparation pour faire intégrer les nouveaux joueurs dans l'équipe. Oui, c'est une bonne question. Si on a fait venir de nouveaux joueurs, c'est pour le faire jouer. Ça, c'est certain. Vas-y. Kama waileta wachezaji wapya ni ili wawatumie ili wacheze. Mais comme on avait dit, le match vient très très tôt. Très très tôt. Et la logique, le sens de responsabilité d'un staff technique, c'est de faire jouer le joueur le plus près sur le plan physique. Na muda wa kuanza ligi umeanza mapema. So kama majukumu yao benchi la ufundi ni kuangalia wakina nani ambao wako tayari kwa kuwatumia, lakini wote walikuja ili wawatumie. Lakini kutokana na muda aussi, tu peux pas intégrer tous les joueurs nouveaux parce qu'ils sont nombreux avec différents états de préparation. C'est-à-dire il y a des joueurs qui sont prêts, le nouveau, il y a des joueurs qui sont venus vraiment en retard et aussi il faut tenir compte du point de la cohésion de l'équipe. C'est deux paramètres sur lesquels on doit choisir l'équipe que va commencer dès demain. Mais l'essentiel, c'est que je suis très heureux de tous ces joueurs qui sont venus au club. Le jour où tout le monde va être prêt sur le plan physique, le jour où tous ces joueurs vont comprendre leurs partenaires et se faire comprendre par leurs partenaires aussi, Yang aura vraiment une très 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 grande équipe. Et à ce moment-là, il ne faut plus venir me poser la question, à ce moment-là, pourquoi celui-là il ne joue pas, pourquoi celui-là il ne joue pas. Non, même le banc, il va avoir des très très grands joueurs sur le banc. Donc, ne soyez pas pressés, nous avons une ligne de conduite, on essaye de ne pas mettre trop de pression sur le nouveau joueur, en même temps, avoir une responsabilité vers le club. Quel est le joueur? Ce n'est pas le nom qui compte, c'est l'état mental et l'état physique du joueur actuel qui va compter. Mais ce n'est pas le nom de tel ou tel ou tel. Wachezaji wapya ambao waliokuja kwa kupata muunganiko ya pamoja na wengine inahitaji muda. Lakini kuna baadhi yao ambao tayari wako tayari wanaweza kaingia kwenye timu kwa pamoja, ila isipokuwa huko mbeleni wataenda wanawaingiza kidogo kidogo, mmoja baada ya mwingine mpaka waje wapate muunganiko. Na watakapopata muunganiko itakuwa ni timu nzuri sana. So hata hitaji tena mumuulize swali watakapopata muunganiko, kwa nini fulani hacheze, kwa nini fulani amekaa benchi ijapokuwa ni mchezaji mkubwa. So ina maana watakuwa na timu ambayo ina wachezaji wakubwa wengi kwa kuwapanga. Kuna baadhi ambao watakuwa nakaa benchi, wengine wanacheza. Asante. Swali la 4. Swali la 4. Captain. Yes. Karibu. Lakini kabla hajauliza swali niwakumbusha habari, bado mkutano wetu unaendelea. Sisi mkutano wetu unaendelea, kwa hiyo kama wewe habari unayotaka umeshaipata, mlango uko wazi, unaweza kaendelea na shughuli zingine. Tuharibia sisi mkutano wetu. Karibu sana. Kocha, kwenye mchezo wa kirafiki wa kilele cha Mwananchi dhidi ya Vipers kucheza kwa mwingine kwa sifuri. Mmejifunza nini kwenye mchezo huo kuelekea mchezo wa kesho? On dit après le résultat du match contre Vipers, qu'est-ce que vous avez appris à propos de ces matchs-là? Je viens de dire, il faut vraiment comprendre que l'évaluation d'une équipe en période de préparation, le premier critère n'est pas le résultat, mais les performances de joueurs. Je vous donne un exemple. Cette équipe de Vipers, qui est une bonne équipe, elle a commencé la préparation 1 mois avant nous, alors que nous, on n'avait que 12 jours de préparation. Donc sur le plan physique, le plan de l'état mental et tactique et physique, la balance n'est pas la même.
Ça c'est une chose. Mechi ya kirafiki ni mechi ambayo sio lazima kupata matokeo, lakini ni mechi ambayo huwa unaangalia wapi ambapo kuna matatizo ili urekebishe. Kwa mfano kama mechi ya Vipers ni mechi ambayo wamejifunza kutokana na matokeo yale, lakini pia Vipers walikuwa na muda ambao waliotumia kwa pre-season karibia mwezi mzima kabla ya Yanga kuanza pre-season. So lazima matokeo hayangekuwa ya design moja, but iliwasaidia kujua namna gani ya kuendelea kuandaa wachezaji na kuwatengeneza ili msimu unaokuja wafanye vizuri. Asante. Swali la mwisho kabla hatujamuita hapa captain. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Yes, karibu. Kwenye michezo miwili ya mwisho ambayo tunaona Africans kucheza hadharani wameruhusu almost mara 5 mechi ya Coast pamoja na mchezo wa mwisho dhidi ya Vipers. Ukitazama ni kama kuna makosa moja lakini pia na ile collective defense yao. Mwalimu anakubali kwamba pale kuna mapungufu kama yapo anayashughulikia na kama hamna kile ni nini ambacho il dit les deux derniers matchs que Yang avait joué en public, on avait vu le jour de la finale contre Coastal Union et contre Vipers, l'équipe a encaissé 5 buts. Est-ce que c'est le problème qui est à la défense? Et si c'est le problème qui est à la défense, comment vous avez résolu ce problème qui est à la défense? Et si ce n'est pas le problème qui est à la défense, qu'est-ce qui peut être maintenant le problème pour encaisser 5 buts dans 2 matchs? Allez-y, journaliste. Demande-lui qui était champion l'année passée. Qui a gagné la coupe? Qui a gagné la coupe? Tafadhal. Coupe. Non la Kenny, non la Kenny. I give you the question. Qui a gagné la coupe? Nani alishinda ngao ya Isani? Alishika Young Africans. Yanga ou Coastal Union or Young Africans. Safi. Qui a gagné la Super Coupe? Simba or Yanga? Super Coupe. Last season. Ngao ya Jamii. Young Africans. La coupe. Mnashinda lakini mmeruhusu mabao. Nazungumzia kwenye eneo la Salamu alaikum. Ndio karibu Asante. Karibu kaa hapo, enda wapi? Wapi? Captain ni wapi? Ishi hapa. Ishi kiondoe. Ako fresh. Fresh kabisa. Sasa tuko na nahodha Bakari Mwamnyeto, lakini kabla Mwamnyeto hajaanza kuzungumza niwakumbushe kwamba mchezo huu ni maalum kwa ajili ya kurudisha kwa jamii kile ambacho kinapatikana kwenye mpira, na kwa mantiki hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wanahabari kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kuu Tanzania kwa kile mnachokifanya katika kutangaza huu mchezo, kwa sababu hicho mnachokifanya ni sehemu tu ya kurudisha kwa jamii kile ambacho kinapatikana kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni wakati mzuri kuwasihi wadau mbalimbali wa mpira wa miguu, mashabiki wahudhurie kwa wingi uwanjani hiyo kesho, ili basi na wao wawe sehemu ya kurudisha kwa jamii. Baada ya kusema hayo, basi sasa nimkaribishe Bakari ambaye yeye ametuandalia kile ambacho wachezaji wa Young Africans Sports Club wamekifanya kwenye siku hizi chache kama maandalizi kuelekea mchezo huu wa kesho, lakini pia kama na siri yoyote ile ya kambi amesema hamna shida, atatupatia hapa leo. Karibu Bakari, zungumza na wanahabari, zungumza na wadau wa mpira wa miguu Tanzania. Asalamu alaykum. Sisi kama wachezaji benchi la ufundi tumejiandaa vizuri.
Wachezaji wote mpaka sasa hivi hakuna mwenye majeraha zaidi ya Kambole, lakini pia anaendelea vizuri. Tuna imani mechi hiyo tutafanya vizuri, tutakuwa mchezo mzuri. Tunakaribisha yote muweze kuja na mashabiki, na imani tutapata ushindi katika mechi hiyo. Asante sana. Nafasi 5 za maswali kwake. Nakaribisha maswali. Yes, paza sauti usikike. Kali mmepoteza mchezo wa juzi dhidi ya Vipers. Hali ya kisaikolojia ya wachezaji kambini kuna namna ambavyo inawaathiri kuelekea game ya kesho. Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lilotuasiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza. Hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana, tuweza kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi. Swali la kwanza limekamilika. Nakaribisha swali la pili kwa Kete. Bakari, katika mchezo season iliyopita ambao jamii iliyofunga Simba kwa goli 1-0. Tunakwenda kukutana nao tena kesho. Morali iko vipi kwa upande wa wachezaji? Kile ambacho mmekiandaa cha special zaidi kwa mashabiki wenu katika mchezo wa kesho, je, au mtaitetea ama itakwenda kwa Tanzania? Sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji, mpaka sasa tupo salama salmini. Hatuna pressure yoyote ya mechi, na imani kesho tunaenda kuitetea ngao yetu. Surprise mtaona kesho hiyo, Mungu akijalia. Njooni kwa wingi uwanjani inshallah. Swali la 3 limekamilika. Swali la 4. Kapteni, ongera kwanza kwa mchezo mzuri mliocheza hicho kwa mbili. Asante. Kocha ameonyesha kabisa kwamba kuna udhaifu kwa sababu amekwenda pre-season. Na lakini inaonekana wapinzani wenu wamekwenda pre-season na kama wiki mbili hivi. Nyinyi mmekuja mmekaa wiki moja kiongozi. Hiyo unaona kitu gani katika vyumba vya wachezaji kuzungumza nao kama captain? Labda wanazungumza nini, hii imewaathiri vipi kutoka pre-season kwa muda mrefu na mnacheza dabi? Kweli imetuasiri, lakini hatuwezi kusema kama imetuasiri, maana wakati tunakwenda mapumziko mwalimu alitoa program kwamba kila mchezaji aweze kupata program, anaweza tuweze kufanya mazoezi. Lakini kwa wachezaji wageni labda kwamba tuchelewa kuingia kambini kweli, lakini mpaka sasa hivi sisi mazoezi tunafanya vizuri, na mpaka leo hii tufanya mazoezi ya asubuhi, wachezaji wote wana morali kuelekea mchezo wa kesho. Kila mmoja anaweza kupambania jezi ya Yanga na kuweza kufanikisha jambo la kesho inshallah. Swali la 5 la mwisho kwa Bakari. Sawa, karibu. Captain, mchezo uliopita dhidi ya Simba mlishinda kwa maana ngao ya jamii na mmekuwa mna matokeo mazuri kwenye msimu uliopita. Kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu. Nyinyi kama wachezaji mliokuwepo mnazungumza nini na wachezaji wapya kuelekea mchezo wa kesho? Kwanza kwa mchezo wa kesho ni mchezo ambao nakutana timu kubwa Tanzania, na wachezaji wenyewe wana hamu kucheza hiyo mechi ya timu hizo ya dabi. Kwa hiyo kila mchezaji anaonyesha kitu alichokuwa nacho mazoezini ili aweze kupata nafasi kesho za kuonyesha pale siku ya kesho. Kwa hiyo si kama tulikuwa hapo zamani, tunakaribisha vizuri wachezaji na tunaambia umuhimu wa mechi hiyo hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana hamu kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo tunachosubiria ni kesho tu, basi surprise mtaje kuona pale uwanjani, Mungu akipenda inshallah. Asante sana Bakari, na tukutakie mchezo mwema. Asante sana. Na maandalizi mema inshallah. Asanteni. Zangu, tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ujumbe tu mmoja wa mwisho kwenu. Tuendelee kuitangaza mechi, tuendelee kuhamasisha watu kufika viwanjani kama nilivyosema hapo awali kwamba huu ni mchezo kwa ajili ya kurejesha kwa jamii kile ambacho kinapatikana kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kushiriki kikamilifu, lakini pia ni vizuri pia watu sisi tukawahimiza mashabiki ama wadau mbalimbali wa mpira wa miguu basi kushangilia kistaarabu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao umekuwa ukiunganisha watu wengi duniani, ukitengeneza marafiki, na hivyo ni vema basi mchezo wa mpira wa miguu unapokamilika basi tubakie kuwa marafiki, tuendelee na maisha. Mimi ni Karimu Imanda kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huu. Asante sana.
kweli kwa labda kuchukulia